Kiongozi wa ODM Raila Odinga amemtangaza Martha Wangari Karua kama running mate wake wa uchaguzi wa mwaka huu. Hizi ni taarifa ambazo Wakenya walikuwa wamezisubiri kwa hamu na ghamu kuona ni nani ambaye kiongozi wa ODM Raila Odinga atamtangaza kama running mate wake. Hii inakuja masaa chini ya masaa 24 naibu wa rais William Ruto alimtangaza Rigathi Gachagua kama running mate wake. And of course, taarifa hizi nazipata kwa sababu hiki ndicho ambacho kinaendelea kule upande wa KICC ambapo Martha Karua ameweza kutangazwa. Celebrations kote nchini zinaendelea na nitakuwa nakuletea kukuonyesha kile ambacho kinaendelea sasa hivi. I'm not afraid of the dark.